أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد كل شكر مزمون سبحانه وتعالى وبعد كل تكيان من أمان في غزوات rais mwingine walini mtukufu wa dada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, sisi Waislamu tunatakiwa mara kwa mara tunapokutana, haswa katika majumba ya ibada kama haya misikitini, tukumbushane mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu hapa tulipo na huko tuendako akhera. Na maudhui yetu ya leo kwa wakati huu itakuwa inahusu kuikumbuka siku ya malipo, kuikumbuka siku ya malipo, siku ya kiyama. Kwa kuisahau siku ya kiyama, ndugu zangu Waislamu, watu wengi wamekuwa waovu. Na mtu hata akiwa mwema, maadamu anasahau siku ya malipo, lazima mtu huyu atakuwa mwovu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamkumbusha Nabiullahi Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wa salam kwa kumwambia hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim: ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawma alhisab. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Daud, anamwita kwa jina lake, anamwambia: ya Daudu, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika sisi tumekufanya wewe ni mtawala katika ardhi, tumekufanya khalifa. Fahkum baina nnasi bilhaqi, basi hukumu kati ya watu kwa haki tupu. Endapo unaletewa kesi za watu, basi usihukumu kwa upendeleo, hukumu kwa haki tupu. Wala tattabi'i alhawa, wala usifatishe matamanio ya nafsi yako. Fayudillaka an sabilillah, ukifata matamanio ya nafsi yako yatakupotosha njia ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika ya wale wanaopotea kwa maksudi njia ya Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadidun, wameandaliwa adhabu yumizayo, bima nasu yaumal hisabi, kwa kule kusahau kwao siku ya hisabu. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tusisahau siku ya hisabu. Katutahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwa aya nyingi sana kuhusu siku hii ya hisabu. Moja katika aya hizo Mwenyezi Mungu anasema: fakaifa tattaquna in kafartum, fakaifa tattaquna yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi mtajiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ambayo kwa uzito na vishindo vya siku hiyo
mtoto mchanga atageuka kuwa ana mvi. Hebu lipime jambo hilo. Mtoto mdogo siku hiyo atafufuliwa hali ya kuwa mvi zimemwota kwa vishindo vya siku hiyo. Si siku ya mchezo, ndugu zangu. Ikitajwa siku ya kiyama, lazima uogope. Siku nzito, siku ya hukumu. Yale yote wanadamu walioyafanya siku hiyo watalipwa. Sasa kwa kuwa sisi hatuiogopi siku ya kiyama, ndiyo maana unaona watu wengi wanabobea katika maovu. Mtu yuko tayari ajineemeshe hapa duniani, awe na maisha mazuri, maisha tumtayiba, good time inaitwa, maisha mazuri, anaishi kwa raha, analala nyumba nzuri, anatembelea usafiri mzuri, watoto wake wanasoma Uingereza, wengine Marekani, wengine Asia, wanaishi katika maisha mazuri kabisa kabisa. Lakini ukimfuatilia mtu huyu, chimbuko la mapato yake utakuta ni hatari kubwa. Ana watu anawatuma, wanakwenda shamba kubwa. Unakujua shamba kubwa wewe? Shamba kubwa Pakistan. Wanakwenda kubeba mzigo. Mzigo ndo unga. Wanakuja wanauza. Jamii yetu inadhalilika. Afya zimeporomoka. Vijana wetu wamevurugika. Afya zao zimepotea kwa sababu ya madawa ya kulevya. Yuko tayari mtu kujipatia mapato kwa njia yoyote, almuradi yeye aishi katika maisha mazuri, good time. Tena nakutetea kabisa zile kazi zake za haramu anazozifanya, kuzitetea mpaka mishipa ya shingo inamtoka kwa kusema, kutetea biashara zake. Nakwambia wewe, nani kakwambia kama pesa haramu? Hakuna uharamu katika pesa. Mimi niko tayari kwa njia yoyote nipate pesa, alafu baadaye si nitarudi kwa Mungu tu. Unafanya mchezo? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbihi. Almustaghfiru min adh-dhanbi, mtu mwenye kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi alizonazo. Wa huwa muqimun alayhi, hali ya kuwa anadumu nayo yale madhambi. Kalmustahzi'i bi rabbihi, ni kama mtu mwenye kufanya mzaha na Mola wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hafai kutaniwa, Sheikh. Usifanye mchezo kabisa na habari za Mwenyezi Mungu. Ukitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kikweli kweli. Iogope siku ya malipo. Siku nzito ameitaja Mwenyezi Mungu katika sura ya 25 kuanzia aya ya 13 mpaka 15. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira idha ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema bal kadhabu bisaa, bali hawa wamekadhibisha siku ya malipo, siku ya kiyama wameipinga. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumeandaa kwa ajili ya mwenye kukipinga kiyama adhabu kali kabisa ya moto. Idha ra'athum min makanin ba'ide,
ule moto utakapowaona mahali pambali walipo wao, sami'u laha taghayyudan wa zafira, watasikia mungurumo na jinsi unavofoka na makelele ya kufoka. Ule moto unafoka kwa hasira, unataka uwavamia haraka haraka hawa watu waovu. Wa idha ulqu minha, na wanapoingizwa mle katika moto, makanan dhayiqan, wawekwe mahali penye dhiki, muqarranin, tena wamefungiwa katika nguzo za motoni na minyororo ya motoni. Da'au hunalika thubura, huko wataomba kifo. Hapa duniani si unajua hatukipendi kifo, basi mtu akishakuwa jahannam ataomba kufa. Hapa duniani hata mtu mzima, babu yako mtanie tu, mwambie bwana, inavyodalilisha safari kwako iko karibu, babu yako, basi atakuja kumshtakia baba yako, we abedi, we mtoto ana balaa, vipi baba? Kila wakati ananitajia habari za kifo tu, huyu balaa sana mtoto huyu. Sasa balaa lake nini? Kifo kiko karibu kweli, wakati wowote, kama si sasa baadaye, lazima we na mimi tutakufa. Sasa balaa lake huyo mtoto nini kukukumbusha umauti? Hapa duniani tunaogopa kufa, hatukipendi kifo, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ithnani yakrahuhum ibnu adam, kuna mambo mawili mwanadamu anayachukia mno, yakrahu almauta, anachukia kifo, walmautu khairu lahu min alfitna, lakini kifo ni bora zaidi kwake kuliko fitna za dunia. Wayakrahu qillat almal, na anachukia kuwa na mali chache, wa qillatu almali aqallu lilhisabi, na kuwa na mali chache kunasababisha hisabu yako iwe nyepesi siku ya kiyama. Hisabu inakuwa nyepesi shekhi, lakini ukirundika mali nyingi kwa njia zisizoeleweka, almuradi wewe uwe na mali tu basi kwa njia yoyote. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaeleza nini katika hadithul Qudsi, anasema man lam yubali min ayi babin yaakulu, lam yubali Allahu min ayi abwabi jahannama adkhalahu yawm alqiyama, mtu asiyejali anapata riziki kwa njia gani, basi na Mwenyezi Mungu hatojali mlango gani anaomuingiza katika milango ya motoni siku ya kiyama. Lazima uogope Sheikh. Wewe sio kila kitu unakula tu, au kila riziki wewe unavuta tu, riziki zingine zitakuletea matatizo siku ya kiyama. Hizi riziki hizi tuziangalie hizi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata lahmu nabata min as-suht, haiingii peponi nyama iliyoota kwa mwanadamu kwa riziki ya haramu. Unapokula chakula ndio inaota nyama mwilini, basi ile nyama iliyoota katika mwili wa mwanadamu kwa riziki ya haramu haiingii peponi siku ya kiyama. Unakula tu, kila kitu unakula tu, halali haramu unakula tu, na kujenga hoja kwamba riziki haina uharamu, riziki haina uharamu, takwenda shamba kubwa nikabebe mzigo. Utakwenda shamba kubwa, utabeba mzigo, na utarudi, utakuwa katika maisha mazuri, good time. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu atakufisha, ukiingia kaburini litaanza kukuzukia balaa, na siku ya kiyama balaa kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mabalaa ya siku ya kiyama. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura, watakapoingizwa ndani ya moto wa jahannam, wawekwe mahali penye dhiki,
wafungwe na minyororo ya moto kwenye nguzo za motoni. Daau hunalika thubura, huko ndiko atakapoomba kufa. Mtu atauomba umauti, japokuwa duniani alikuwa hautaki, anataka aishi tu, hata kama miaka 200 yeye aishi tu. Lakini huko akishaona adhabu iliyokamilika ataomba kufa. Malaika watamjibu, watawaambia watu hao, la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe kifo kimoja, wad'u thuburan kathira, ombeni vifo vingi lakini hamtokufa. Hapa ni kuadhibika tu, kufa hakuna. Afadhali hapa duniani utateseka, mwisho wa mateso yako ni umauti, lakini ukiingia kule motoni Mwenyezi Mungu anasema thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha mtu hafi humo wala hana uhai wa starehe. Yuko hai lakini uhai wa dhiki, uhai wa taabu. Hakuna kufa motoni wala uhai wa starehe hakuna. Watukufu wa Islamu, siku ya kiyama ni siku nzito, na kila mtu siku ya kiyama atapewa daftari lake, ajionee mwenyewe yale aliyoyatanguliza kwa mikono yake. Ni siku nzito. Watu wa kheri, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, watapewa madaftari yao ya matendo yao kwa mikono yao ya kuume, yani mikono ya kulia. Na watu wa shari watapewa madaftari yao kwa mikono ya kushoto, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza wazi wazi kabisa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama wale watakaopewa madaftari yao ya matendo yao kwa mikono yao ya kuume. Mtu yeyote atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu akaruzukiwa neema hii ya kupewa daftari lake la matendo yake kwa mkono wake wa kulia, atasema ha umqra'u kitabia, hey jamaa, enyi jamaa mliohudhuria katika hadhara hii, someni daftari langu muone kheri nilizozitanguliza, kwa furaha kabisa. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilitaraji kuwa nitaikuta hisabu yangu ni safi, kwa sababu niliyokuwa nikiyafanya ni safi tangu kule duniani. Basi Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi aishatin radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kumpendeza kabisa, fi jannatin aliya, katika pepo za juu kabisa, kutufuha dania, yale matunda yake namna yalivyojazana, hata mtu akilala ana uwezo wa kuchuma na kulila tunda la peponi. Peponi kuna neema shekhi, hata ukikaa kitako hivi unachuma unakula tu, sio hapa duniani mpaka utafute kota. Unajua makota yale, yani urushie kwenye embe ndo upate, tena embe zenye mbichi hazijaiva. Lakini peponi, Allahu Akbar, neema juu ya neema. Lakini wengine ndo watazisikia hivyo hivyo tu. Sasa wewe mtu ushafika miaka 40 50, bado una kimada tu, unadhani utakwenda peponi? Tuambizane ukweli hapa, hata ukikazirika vumilia tu, hatari kubwa. Wewe sikwenda peponi, wewe una miaka 40, una miaka 50, bado unakunywa pombe tu, bado una kimada tu. Sasa wewe uogopi bwana? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema manjawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40. We mzee Mtulia, nitizame tu, mimi zaidi ya miaka 40 sasa hivi nishapita. Sasa ndo Mtume anasema manjawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40, walam yaghlib khairuhu ala sharri,
lakini kheri yake haijashinda shari yake, yani madhambi yake ni mengi kuliko mema yake. Faliyatajahaz maq'adahu ila nnari, ajiandae makao yake kuwa ni motoni mtu huyo. Eh, miaka 40 Sheikh, ukishafika miaka 40 bado hujabadilika, matendo yako ni yale yale ya balaa. Sheikh, wewe ujiandae kuingia motoni, maana miaka 40 ndio mtu kishatimia akili. Sasa ukishatimiza miaka 40 lazima ubadilike Sheikh, usiwe na akili za kitoto tena, ushafika kwingine tena we. Maana hizi baligh zimegawanyika katika mafungu matatu, kaandika al-Imamu Suyuti rahimahullah katika tafsiri yake, kaandika al-Imam Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti rahimahullah katika ad-Durrul Manthur, kaandika Imamu Suyuti kwamba hizi baligh ziko tatu. Baligh ya kwanza miaka 18, baligh ya pili miaka 40, na baligh ya tatu miaka 60. Sasa wewe ushakiuka baligh ya kwanza, ile ndio yenye vurugu ile. Sasa ukishafika baligh ya pili tena utulizane, hiyo ni bahati hiyo. Ndio maana kuna dua maalumu Qur'ani imefundisha, unapofikisha miaka 40 unatakiwa useme rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin. Maneno haya yanatakiwa mtu akishafikisha miaka 40 awe ndo anadumu nayo kuyasema, rabbi auzi'ni, mola wangu nipe nguvu, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nguvu za kuweza kushukuru neema zako ulizoninemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya neema ulizowaneemesha wazazi wangu wawili, wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee vizuri familia yangu, uiongoze katika mambo ya kheri, inni tubtu ilaika, hakika mimi nimetubu kwako, wa inni minal muslimin, na hakika mimi ni katika wenye kunyenyekea mbele yako, katika walio salima amri, katika Waislamu safi. Dua hii unapofikisha miaka 40, haijasemwa miaka 18 wala miaka 25, miaka 40. Ni kiwango cha kubadilika. Watukufu wa Islam, peponi ni kuzuri, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema yule atakayejaliwa kupewa daftari la vitendo vyake kwa mkono wake wa kuume, mkono wa kulia, huyo ndo atakuwa anatangaza furaha yake hadhara.